jina naitwa Grace Wanjiku Wangari. Mimi nifanya biashara wa hapa Nakuru. Sikuwa najua mimi niko na any condition, but nilikuwa na nafikiri ni stress. Juu nilikuwa nikifika jioni kwa nyumba, kulala ilikuwa ni shida. So nilikuwa nachukua novels. Naweza soma novels ya 200 pages per night. Usiku mzima nasoma, asubuhi ikifika kichwa ni mzito. Unasikia macho ni mzito, lakini ukijaribu kulala unatoss kwa kitanda, huwezi lala. Naamka unaenda kazini. Siku inakuwa mzito sana juu huwezi concentrate. So nikaendelea hivyo, nikaanza sasa kwa urafiki na chemist. So nitapop kwa ile chemist, niende niwape story marafiki wangu, wanipe dawa ya kulala. Nimetumia dawa nyingi sana za kulala. Hata zingine ukitumia uwezi lala. Mpaka there is a friend of mine aliniambia, kama hii haita kulalisha then, wewe usiwe kunywa ingine. Ile dawa inalalishanga mtu moja, mimi labda nikunywe mbili ama tatu ndio nilale. Niliendelea hivi, nikaambua labda nianze mambo ya practice. Nafanya practice, lakini wapi, so inaendanga hivi, naweza enda 2 days to 3 days bila hiyo kulala, ama unalala early in the morning like saa 10, saa 12, saa 11, saa 12, unalala only for 1 hour or 2 hours. Lakini sasa zile umeenda for 2 siku mingi bila kulala hiyo usingizi continuous, sasa siku hiyo siku moja ndio unaweza lala. Kama leo nilikuwa na show asubuhi, lakini juu kama siku tatu sijakuwa nikilala vizuri, nashindwa kuamka. Juu sasa unakuwa na ile heavy sleep, kichwa ni heavy, saa zote kutumia painkillers, beta pain, what hizo zimekuwa ni vitu ninatumia, kwa sababu when haulali you are never relaxed, so unapata mashida kama hizo. Na umekuwa na hiyo experience for how long, na ilianza lini? It's been long. Kutoka mimi nijijue, sijai kuwa mtu wa kulala. Hata tukiwa nyumbani, kulala ilikuwa kama punishment. Kulala imekuwa kama punishment juu. Kupata uzingizi, ile sana sana, kulala, ukisha upata uzingizi utalala. Lakini to fall asleep, iyo ndiyo kitu yenye najua ni ngumu. Mimi hata nikiona mtu akisinzia hivi, I admire them. Nashindo, how comes? Mimi naweza drive. I drive the whole night, the whole day. Nikuchoka, nitachoka, no si uzingizi. So inakuwa ni challenge sana, kwa sababu hata upande ya kazi unapata most of the time uko absent minded because you are never fresh. Most of the time hauko fresh, uko absent minded. Alafu sasa wale ambao unafanya nao biashara wamekuelewa kivipi? Tunafanya nao biashara hawajanielewa ama hawajui, kwa sababu mimi ni mwanabiashara, nafanya biashara kivyangu, so most of the time sina mtu anani control. So saa zile nimesikia kama leo hivi unaona nimekuwa ngumu kuamka, I just say and then nifungue kazi, nitakuja. Haya, lakini wenye tu, kama kuna wamama tuko tunaendanga nao biashara, tunaamka usiku, kama kuna siku tuko tunaendanga masoko za huku mbalimbali, sasa wamelala kwa gari, watashinda wakisema, wewe ni mtu wa kutusumbua, ulali. Nitashinda sasa nikiwasumbua kwa gari, jua wamelala na mimi sijalala. Na tuliamka usiku. Tukirudi the same. Tukifika tu kwa gari, wamechoka, wamelala. Mimi niko tu. Na si ile kitu nimejaribu kuangalia takwenda hospitali, niangalie kama kuna diagnosis nimekosa. Until venye tulikutana na Anne, ndio tukaanza akaanza kuniambia kuna hii ugonjwa inakuanga hivi. Sasa tukatengeneza hii awareness.
ya narcolepsy na insomnia, ndio nikaanza kuona so I'm just a normal person. It's just a condition yenye sijui wewe inaweza manage aje, hata imeniletea shida because of I think yoyo ku strain huwa ninaumwa na hapa sana hivi naumwa na inakuja kwa kichwa, inakuja one side. Every time nikienda hospitali nimepigwa mpaka scan, nimepigwa ilianza x-ray scan, there is nothing. So doctor will tell you try and relax, wacha mambo mingi yani relax, but for me to relax lazima nikunywe dawa. Mimi hata nikishinda kwa nyumba hata usikie nimeshinda kwa nyumba, niko tu kwa kitanda lakini siko uzingizi, either kwa simu ama nasoma hivi. Napenda kudu novo sana. Sasa kulingana na wewe sasa vile uko hivi wewe umepitia hiyo changamoto, unadhani kuna hamasisho kamili, watu wamejua kuhusu hii ugonjwa, hiyo condition yani? Ni sijaona, ni watu wadogo tu wanasema mimi silalangi. Hata ukiingia kwa WhatsApp kwa Facebook usiku utasikia wakijiita late night people. Unapata mtu wako kwa saa 9 ako tu kwa Facebook kisoma chat nini ni wadogo sana wanajua kuna kitu inaitwa insomnia. So what is your advice? Ungeweza kuambia nini kama mtu ambaye amepata nafasi ya kujua kwamba ako na condition kama hiyo? Ukishajua uko na condition kama hiyo, what helps me a lot ni ku keep myself busy. Ukikuwa busy hata hautapata hiyo time, you know, every time you are awake you are a person, you have to think, so utajiletea ugonjwa mwingine ya ulcers. So most of the time you keep yourself busy. Kama niyo masomo umekosa uzingizi, ichukue time hata ya kuomba ama ya kusoma novels, ya kudu research, any research kwa internet, lakini don't just go there ukifikiria sana. Na tena hizi madawa za kulalisha si mzuri sana, kwa sababu inaendanga inafika mahali unaweza kuwa dependent nazo. Sasa kama wewe sasa huwa unafanya nini kusaidia wale ambao wanaweza kuwa na shida kama hii? Uko na kitu kama unapewa nafasi kwa forums fulani, unaenda unaongea, unaambia watu kuhusu this condition, ukiona hivi ujue ni hivi, tafuta usaidizi? Huwa tunaambia ukijua uko na insomnia, first of all avoid sleeping pills sana because utakuwa dependent nazo. The second thing, ni mzuri kama you are employed ama like a student, ni vizuri akishajua kwa insomnia hata walimu wajue, kwa sababu kuna wakati tu itafika macho ni red, unakaa kama mtu amevuta vitu zingine hapo because macho inataka kulala but akili imekataa. So you can see that scenario, akili imekataa kabisa kwenda off lakini macho ni red, ama hazine tu huko sleepy. So utasikia tu watu wakikuuliza na wewe ulilala wapi leo, lakini unataka kulala hata that nap ya 2 minutes, but uwezi. For example mimi u travel kama venye kukuwa na maneno ya corona, mimi niko naenda China Friday, tunachukua direct flight. Tuseme nikianza safari hapa mpaka my destination itamaliza 24 hours. Unless nikuwe na sleeping pills, sitalala ama nap hata kidogo hivi. Nitaenda mpaka na nifike na nioge na niende sokoni kabla sijalala. So unapata inaletanga confusion. Confusion is the real key because you cannot do your things straight. Na sasa kama wewe vile uko hivi, do you have uko na forums zingine zozote ambazo pengine unapewa nafasi kuongea juu ya hiyo condition, kuhamasisha watu?
Ah, tuseme tumeshikana na ndio tulishikana na hii sleep narcolepsy, yani all the sleeping disorders because they are many. Mm. So tukasema tuungane. Like now tuko na narcolepsy, tuko na insomnia, those are the main. Na tunenda tukiangalianga sleepwalking. Ile ingine ni mingi. Ndio hata tuko na ofisi pale kwa PC. Na tunaambia tu mtu akiona kuna any condition akuje. Juu ni ugonjwa haijulikani. It's a disability yenye imejificha. Haijulikani. Kwa sababu ukienda kuambia mtu, say for example umeandikwa. Asubuhi your employer anakuja nakuta tu unakaa kama mwenye umelala club. Macho ni red. How concentrate? Concentration is the big key. You don't concentrate. Ah, ningependa serikali kuwasaidia watu kama hao. Ningependa serikali iangalie in bigger picture about the sleeping disorders na I understand hawa watu na hata wanakuwa na certificate, at least mtu atakaenda kutafuta kazi wale watu wenye kama ni bank imememploy anajua position yenye anawekwa, kama ni kuna kazi zingine inakuwa ngumu watu kama hawa kufanya kama engineering nini, so at least kukuwe na hiyo education na hata siku ya choose careers kwanza watu wanapelekewa watu wa kwa advice, you cannot do this, you cannot do this, unaweza fanya hivi, uwezi chukua kazi ya mpishi na uko na narcolepsy. Haya, sasa unapata sana sana serikali tu ikue aware kuna hizi ugonjwa na ndio isaidia hawa watu kwa kuishi nayo na kujikubali. Juu watu wengine unapata mtu kama I go back to narcolepsy. Kuna watu ambao washai commit suicide just stigmatization.